Sisi kama wakubwa tufanye mfano. Kama wadogo wanaimba sana mapenzi, tuimbe kidogo changamoto zetu hapa na pale, ili hata tukiondoka kesho watu waseme hawa walilisema ili angalau. Sawa. Mheshimiwa mbunge tumemwona, Mheshimiwa mbunge Abdulaziz Mohamed Aboud tumemwona mara kadhaa akitokea kwenye michezo, kwenye sanaa, kisupport kwa namna tofauti tofauti kama ambavyo umesema. Sasa ujumbe wa moja kwa moja tuupeleke kwa madiwani kabisa kupitia kata zao. Yani tunawadai sana. Tunawadai vingi. Kwa mimi binafsi nasema hata kumheshimisha mtu ambaye kafanya jambo kubwa kwenye eneo lake. Madiwani wana nafasi. Kwa mfano leo mimi nimepigania barabara kule mtaani kwangu. Serikali ikaona. Haikuwa tu from nowhere kwamba serikali ikaona. Wanakuja waandishi wa habari wa kimataifa pale kwangu. Kabisa. Mnakuja nyinyi, wanakuja media za Dar es Salaam zile kubwa. Wakija pale kwangu wanapaki magari kule juu. Wanatembea kwenye mafuriko mpaka nyumbani. Ile hali ilikuwa inachafua hata nchi yenyewe kwa sababu wale wanatuma taarifa sehemu tofauti. Kwa nikaona serikali of course imekuwa sikivu na kilio chetu, wakaona wakaeka lami ile. Lami fresh kabisa. Lakini unaweza kusema sasa mimi nitaheshimiwa lini? Kule Jumanesha mtaani kwake unaona barabara imeandikwa Jumanesha Road. Ukienda Temeke anapokaa Juma kabisa. Lakini madiwani nasema ni kwa mfano ukisema Afandesele Road unaopungukiwa nini? Hamna. Lakini je, umejenga jambo kubwa sababu hata kwa wanaokuja chini watapata nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Sasa kumbe ukifanya jambo kubwa ukaiba masuala yako ya kijamii, ukaizungumzia jamii yako kwa undani, watu wakakuelewa, utapata heshima. Kama Mbaraka Mshe kapewa jengo lile, Mbaraka Mshe lile jengo lakini amepewa baada ya kifo. Hiyo sio kitu kizuri sana. Susubiri mpaka mtu afe ndio muonyeshe wema wake. Muonyeshe ni mtu jambo lake jema mapema. Kwa mimi binafsi naamini kabisa madiwani hilo ni eneo dogo ambao watakiwa walipigie kazi. Sisemi lazima watoe jina kwa ajili yangu, lakini pia watazame hayo maeneo kwamba kumheshimisha mtu wa nyumbani kwao, kupigania vile ambavyo vinafanya vijana wafanikiwe. Kwa mfano wanaposema unamheshimisha afande, unamhamasisha kijana mji mpya naye afanye vizuri kwenye eneo lake. Kama ni mtu wa mpira, ajue mimi kesho kutoka na baba yetu Kapombe Road. Chomali Kapombe Road. Inawezekana. Inawezekana kwa baba yetu Kibabagi Road kule Mawenzi kwao. Ukasema yani hivyo, si mwenyewe za Meoni Mogera Road. Muona bwana hii za road kwamba hata hawa wenye vipaji vingine huko chini watajua kumbe ukiwa na kipaji kwenye jamii yetu unaheshimika kwa kiwango hiki. Kwa watasaidia sana kuleta hamasa kwa vipaji vichanga vifanye kweli vikiamini kuna future mbele yetu. Kwa hiyo madiwani hawa wana nafasi ya kujitoa. Mimi kwa mheshimiwa mbunge sina shida tuseme kweli. Kwa sababu mimi ninasema nikiwa mimi mwenyewe kwenye ufalme wa Remo alitoa mabasi. Bwana Afandesele bwana ndo msanii mdogo, hatujawa wakubwa sana kipindi kile. Ndo tunatoka vijana. Bwana Afande anashindana. Bwana mabasi yaende bwana. Afande naye akashangilia kule ugenini asije akazomewa bwana. Ushindane. Kwa mimi naweza kusema mnyonge tumwache tu. Kwa madiwani sasa na wenyewe waongee lugha moja na mbunge wetu of course waweze kuona kama tumeshindwa maeneo haya basi tushindwe eneo hili ambalo li shamba la vipaji hili. Au wenye vipaji Morogoro wakibewa nafasi wakifanikiwa wana uwezo kuja kujenga lami wenyewe. Wanaweza kuja kujenga kwa ule Diamond yule pale. Hashindwi kusema naye hata kama sio keshi yake. Anaweza kachukua marafiki zake kadhaa wakasema naye kule kwetu Kigoma kuna mtaa fani bwana una shida sana ya maji. Tu support hapa tu support budget imechelewa hii ya serikali imechelewa. MC tuweke nguvu hii hapa maji yaende. Au pengine bwana tushirikiane tutoe hamasa tupeleke barabara kule Kibogwa kule bwana. Tuhamasishane. Ni nguvu tu ya msanii. Lakini wanapatikanaje? Ni lazima wawekewe uwezo kazi. Mafungu yao yako pale halmashauri. Mafungu yao yapo. Yanakwenda wapi kila mwaka? Hela zikikaa sasa zinarudi hazina. Zikirudi hazina maana hazina matumizi. Lakini kuna mtu ambaye anashindwa kwenda studio kwa sababu hana mkopo. Mikopo ya wasanii inatolewa kila siku kule BASATA kule kupitia wizara. Waulize wasanii wa Morogoro wamepata mikopo ni wangapi? Wamepata mikopo kwa masharti gani? Unakuta kama mtu kama ni masharti magumu au la sivyo hawapati nafasi hizo. Ile semina kama vile semina za mieyusho wanaitwa sehemu wanaongea kutoka hapo imeisha. Kwa hiyo nadhani baraza la madiwani isimame pamoja na serikali yenyewe, isimame na wizara, kama itoshi na mbunge kwa uthubutu wao wataipeleka Morogoro eneo lingine ambapo atatokea mtu ambaye watu wakubwa tutasikia raha. Hata mimi natamani nitoke habari niseme bwana anapita fulani bwana Mwanza imesimama bwana nani bwana msanii fulani wa Morogoro bwana Medi Bosch nikasimamisha Mwanza bwana bwana
nani si kasimamisha nani bwana kasimamisha si Mbeya huko, lakini wa Moro. Kama mimi zamani mimi nikaenda Mwanza inasimama. Joseph Kusaga huwa anasema hata wakati Diamond ametoka ndio lakini afande ile siku unapokelewa Mfalme Rhyme Mwanza haijawahi kutokea Mwanza mpaka leo. Watu wa Mwanza waliokuwepo wanasema haijawahi kutokea. Kuanzia uwanja wa ndege wa Mwanza mimi nimebebwa mpaka Kirumba. Niko mabegani mwa watu tu. Mbeya maandamano yangu waje Arusha. Mimi nimeshukia na ndege Arusha mjini. Kumbe maandamano yangu yameandaliwa Kia. Wakatoka na KO wako kule. Maandamano ya kumpokea Afande Sele pale Arusha yameanzia Kia. Hakuna pa kutema mate mpaka Arusha mjini. Lakini ni mtu wa Morogoro. Kwa kwanza inaonyesha kwamba kumbe hamna lisilowezekana. Lakini pia upendo uanzia nyumbani. Lakini pia ile neno jogoo wa shamba wiki mjini nikaikanusha. Hata babangu Mbaraka aliimba, lakini mimi nikasema hapana, mimi ni jogoo wa shamba na kwenda kuwika mjini. Nikawika Ufalme Rhymes, nikachukua gari mbele ya watu wao na wazazi wao. Sio kwa upendeleo, kwa nguvu yangu na mashairi yangu. Mbona kwa hiyo nadhani baraza la madiwani tulielekeze, tuwe rafiki, lione ile eneo, liwapigania madogo wasivunjike moyo kabla hawajafikia malengo yao. Bana Afande Sele hana hatia. Muda wetu hawezi kututosha kuongea na King. Yani hatuwezi kutoshwa kabisa na hii time. Bana Mfalme, sisi najua kuna msanii anakusubiri Covent, si ndio bana wa Morogoro wa Ifakara, inabidi kamtambulishe pale. Itabidi uende. Lakini Covent na mwambieni bwana wote sisi tunajitolea tukao wadogo. Kwa kabisa. Ajitoe, itabidi aelewe. Na nimesema mtu wa keyboard na anakwenda kupiga hiyo nyimbo. Nimeweza kumtafuta na mtu wa keyboard akaiumbe. Bwana Musa gani una support Musa mishemishe. Bana Musa itabidi tuwe na siku yako tuzungumze mengi zaidi. Najua Musa ni mtu ambaye anafanya kazi hadi nje ya nchi. Of course, ameenda Ulaya kwa ajili ya kupiga tu keyboard na nini kwenye meli au vipi bana. Ila mtu ajui kama huyu jamani wa Msingisi Gairo kama kumbe kuna goroko wa Msingisi alikuja Morogoro akapanda ndege, sio ndege. Akaeleza bahari za Pasifiki. Jogoo la shamba linalowika jijini. Watu wanasema Mfalme akubariki kwao, ila Sele anaikata hiyo. Kwa Moro hapa na bado watu wanamkubali. Bana ni bab kubwa. Kwenye swala la project kazi zako za sanaa mimi kwa mfano sasa hivi tuna project kubwa kidogo ambayo nadhani kesho tutakwenda Dar. Project ambayo inasimamiwa na Madi, of course ndio yupo pale Kiranja. Lakini naona kina Tale tuko nao pamoja kwenye project. Ila ni nyimbo ambazo tunajaribu kukumbusha jamii sasa hivi. JNZ ya kwamba mnaweza mkaimba chochote ila katika mazingira ambayo jamii haiathiriki. Sio lazima jamii faidike na muziki wako, lakini isiathirike. Kwa kuna project tumeifanya nyimbo ambazo tumeshiriki wasanii kama 15 hivi. Kila mmoja anapiga baa 8. Unaweza kuona nyimbo ya aina gani? Ambapo ndani kuna mimi hapa, kuna Mwana Fei, kuna Sugu, kuna Profesa, kuna Juma Nature, kuna Chidi Benzi, kuna Madi, kuna Iwai, kuna Chege, kuna Sogidogi, kuna Inspector Haruni, kuna yani unaweza kuona hiyo list. Yani tuko kama kumetoka kwenye track hii. Kwa ile ni project ambayo ni endelevu. Baada ya hapo kila msanii mmoja kwenye ile project atakawa na nyimbo yake moja mpya. Ili tuandae tukio kubwa la uzinduzi na kutembelea mikoani ili jamii iweze kuona kile ambacho sisi tulikifanya na pengine mpaka leo kinatija na hawa madogo waweze kuona kumbe kuna tofauti kati ya ngono na mapenzi. Kama unaweza ukaimba mapenzi kawa ina shida. Lakini sisi tunasema tusiimbe ngono. Sababu ngono mambo ya chumbani faraga. Sababu hata zamani ulikuwa nasikia wazee wetu wanaimba mapenzi mengi tu. Kina vijana jazi Maria we kwa kweli nimenasa sina ujanja kina Baraka. Lakini haikuwa ngono. Kwa kipindi hiki wanaimba ngono sio mapenzi. Kwa tuna project ambayo inakuja pamoja ili kuirudisha jamii huko kwamba mapenzi yaachwe kwenye mapenzi. Ngono sio sehemu nzuri ya kuimba. Sasa sema dogo sababu kwa wanaimba wengi ngono. Kwa hiyo wanahamasisha na wenzao wanaotoka wapya waone kumbe ili nitoboe kama fulani na mimi nichukue ya chumbani yaweke hadharani. Kitu ambacho hakina staha. Kwa hiyo project za muziki zinaendelea kwa njia hiyo na nafikiri muda sio mrefu utasikia project zetu ambazo naamini zitakuwa kwa ukubwa sana. Moja kati ya ngoma yako ambayo nimeona vijana wengi wametuma ujumbe hapa ni Hana Hatia. Wakati unatoa hii track au idea ya hii ngoma ilikuja baada ya kuna sehemu uliona ulifanya hatia fulani. Ngoma bwana. Ngoma ni ya zamani sana. Naweza kusema niwe mkweli. The Nova yupo. Lakini idea kabisa ya hii ngoma ni ya mtu mmoja ambaye bahati mbaya watu hawakuwahi kumfahamu kwa undani. Lakini alikuwa na idea nyingi sana nyumbani kwangu kuliko mtu yoyote. Watu wanajua kina Koba, kina Dito. Kwa mtu Ballet. Sasa ni dereva malori, sasa malori anaenda mikoani. Lakini
alikuja na hii idea hana hatia zamani sana. Hata bila Marekani ilikuwa na idea ambayo alikuja nayo Bale kama hajaacha muziki na kufanya shughuli zake za udereva. Lakini hana hatia nilikuja kuirudisha kwenye mtandao wa kuifanya hiyo muziki. Nikamchukua Musa na Maewa tukaitengeneza. Ni baada ya kifo cha Magufuli, niwe mkweli. Kuna mambo ambayo kidogo niliyazungumza pale ambayo yalikuwa ni ya faragha lakini mimi nikaropoka. Nilikuwa kichaa, unajua kwa sababu katika maisha kuna siku mtu unaweza kuwa na ukichaa na fulani. Yuko mwingine anakosa mshahara kazini, alitegemea sana watoto nyumbani hawajala, anakuwa na kichaa cha aina yake. Lakini kichaa na kipindi chake na kiwango chake na kiasi chake. Kwa mimi ile hali iliniwia vigumu sana kwa familia yangu, kwa watu na nini. Na of course ndio wengi tulikosema ile jembe limeondoka, jembe Magu jembe kaondoka, lakini haikutakiwa kufikia hatua ile ambayo kumpangia Mungu kile cha kufanya. Kwa nikatengeneza Sina Hatia kama sehemu moja hapo ya kuonyesha muungwana akivuliwa nguo na chutama unaomba radhi. Kwa nilikosea, kwa nikaomba radhi kupitia Sina Hatia. Na nashukuru kwamba nilimshirikisha mdogo tena wa nyumbani. Wengi wanasema afande support watoto wetu. Nova hamna alikuwa anamjua. Lakini nilimweka Nova kwenye ile nyimbo na ilienda mbali. Shout sana kwa Dingi Tozi kwa sababu ni moja kati ya watu ambao sasa hivi tunaona Afande Sele ndege za Mwanza zimekuwa nyingi. Na sio hiyo tu, hiyo pia nataka kupitia mazoea Pota. Dingi Tozi, Kirunga, Nguya. Watu wajifunze kitu kimoja. Ile ni miongoni mwa watu wa kwanza walioasisi Ghetto Boys. Charity begins at home nilisema. Afande asaidii mazoea. Dingi Tozi alikuwa ni mmoja wa wasanii wa mwanzo kabisa ambao niliunda nao kundi. Kabla ya Ghetto Boys wale kina Kasa na kina Juma Mjivuni na nani na wengine na kina Bwana Sam, nilianza mimi na Dingi Tozi mazoea. Ndio dogo ambaye mapema sasa alijua da brother anaweza, na mimi nikawa namsikia akiandika sasa dogo. Of course mpaka leo naamini Dingi Tozi anaandika sana kuliko wasanii wengi sasa hivi. Ndio maana ukiona anaongea kama anaandika, ile ni uchawi wangu mimi ambao nilikuwa nakaa naye tunaelekeza baba mwanangu fanya hiki. Hata mimi kuna baadhi ya nyimbo zangu nilisaidiwa kuandika na Dingi Tozi. Kwa bwana Kafawezi Morogoro, hii nyimbo ya Morogoro, nyimbo kama Mtu na Pesa, Mayo yenyewe. Maka naandika na yeye yupo, ni mdogo wangu anasema kaka hiyo toa hapo weka neno hili hapa. Kwa of course ni mtu ambaye hatuwezi kuzungumza tukaacha kumzungumzia kama mmoja wa mfano kwa vijana kwamba Afande alisupport game la nyumbani, lakini pia kama mmoja wa mfano wa watu ambao wanaweza kuwa wameipigania Morogoro kwa namna moja au nyingine, na mpaka leo hii yuko Mwanza. Of course ana mji mwingine Morogoro hapa, lakini bado Dingi Tozi umeona juu nimeenda na Hamza Mwanza. MC Hamza alikuwa ajua hata Mwanza ikoje. Hajawahi kufika, anajulikana Morogoro ndio, lakini ana kipaji kikubwa. Ila kipaji yake kingejulikanaje nje ya Morogoro, nje ya kupelekwa na mtu kama Dingi Tozi. Kwa kina Hamza wameenda kule, Musa mwenyewe huyo hapa ni kipaji cha Morogoro kimeenda Mwanza. Kwa Dingi Tozi kwa Morogoro ana nafasi sana ya kupewa heshima yake. Ila mimi binafsi na mheshimu kama mdogo wangu ambaye nilifanya naye game na ni mdogo ambaye sio kila mmoja anakumbuka fadhila. Mbona kwenda Afande na kula mwewe na nini sometimes mbona anakumbuka fadhila kwa sababu pia nilimsupport katika maeneo makubwa, sio tu ya kimuziki, hata kimaisha kwa jumla tumesupportiana sana. Dingi Tozi mimi nimesafiri naye karibu nchi nzima mimi nikiwa superstar mkubwa nafanya muziki bana, na show Dodoma, mdogo wangu twende Dodoma. Bwana mdogo wangu na show Zanzibar, bwana promoter ametoka Sifanye mshika hiyo hela twende Zanzibar. Hii mpelekee Mama Tunda, hii tutakula njiani. Kwa hicho kitu kimeendelea mpaka leo kuonyesha nguvu ya undugu, yani upendo wa ndugu na uwezo wa Mungu. Basi tunataka na sisi tuheshimu wale ambao wameonyesha kutuheshimu. Kwa Dingi Tozi ni mmoja wapo. Ingawa yule ni Nguya, watu wasione kama ni mtu baki. Yule ni Nguya, kakulia sokoni, msela mpaka apitiliza, usela mpaka umepitiliza sokoni pale, soko kubwa mpaka leo amekuwa naye bei. Kwa wasione mtu akishakuwa ile bei nini ukajua baba boya. Yule ni mtoto wa mjini, yani chafu kweli, yani chafu, unajua chafu. Bana baba kubwa, shout sana kwa Dingi Tozi. Bana kwa kila ambacho anakifanya kwa sababu pia ana support sana kwa ukubwa sana. Yuko Mwanza lakini ana support sana. Hata ile Mama Amina. Watu walisema Mama Amina bana huyu sasa nini, unajua mtu mwingine akawa huyu sasa msanii gani? Lakini Dingi Tozi akasema unajua lazima sometimes sisi hapa kazi yetu ni kuwapa maji wenye kiu. Kama sisi tusipompa fair huyu dada, wengine watamchukulia poa. Bana hatafikisha malengo yako. Ana support kwa namna moja kile ambacho watu wanasema hiki cha nini? Yeye anasema mtakipata lini. Kwa mimi pia na kuunga mkono. Mega Mix. Mega Mix yo. Mega Mix.